mwanamke pia aligundua kuhusu historia ya Jack. Alimwambia Eula kuwa bwana arusi alikuwa mwongo. Eula alifikiria kuwa mume wake wa zamani alikuwa amemwambia mjomba wake kusema hivyo. Baba yake alikimbilia ndani kwa hofu na kusema kuwa hakuna mmoja wa wageni wa kusini wa bwana arusi aliyekuwa amefika. Ndipo Eula alipotambua kuwa kweli alikuwa amedanganywa. Alikimbilia haraka. Akathibitisha kuwa Jack kweli hakuwa popote. Alipompigia simu yake ilikuwa imezimwa. Akiona maafisa wa polisi wakiingia, Eula haraka alikagua salio la akaunti ya mumewe. Hakukuwa na shaka kuwa tayari ilikuwa sifuri. Polisi pia walimchukua akiwa na vazi lake la harusi. Ikagunduliwa kuwa Jack alikuwa mlaghai. Alitumia hisia za mwanamke aliyepata talaka hivi karibuni na aliyekuwa mpweke kuosha pesa kupitia akaunti yake. Yule mwanamke mjinga bado alifikiria kuwa kweli alikuwa ameolewa na tajiri Sean, ambaye alijifunza kuhusu hali hiyo. Aliharakisha kwenda mara moja kama wakili, aliwakilisha maslahi ya mke wake wa zamani. Sean alichukua rekodi ya mazungumzo ya Jack na mwanamke ambayo alikuwa amerekodi kwa siri mlangoni. Alisema kuwa Eula alikuwa mwathiriwa asiye na hatia. Alimtoa dhamana mke wake wa zamani. Hii iliokoa Eula kwenda jela, kukabiliana na maswali ya polisi kwa Eula, ambaye moyo wake ulikuwa mzito, karibu kusema ukweli. Mume wake wa zamani alimvuta haraka, lakini Eula alimwambia kuwa alijua ukweli usiku uliopita. Alikuwa amepofushwa na tamaa na alitaka kuchukua kamari ya mwisho. Mume wake wa zamani alimwambia haraka kunyamaza na kusisitiza kuwa hakujua chochote. Angesimamia yaliyosalia. Kuanzia wakati huo yeye akawa wakili wake. Hata polisi hawakuweza kuelewa kwa nini alikuwa anamtetea mwanamke huyu sana baada ya talaka yao. Eula aliendelea kuomba msamaha kwa familia yake, akisema kuwa alijua kweli mtu huyo alikuwa mwongo. Maisha yalikuwa ya kuchosha sana kuendelea kupambana. Sasa amesababisha familia yake kuona aibu. Hakuwa na maneno ya kusema mbele ya familia na marafiki peke yake. Alikwenda katikati ya daraja, mwenye wasiwasi. Eula alimpigia simu ndugu wa mume wake wa zamani. Molly kwa bahati nzuri alikuwa na siku ya kuzaliwa siku hiyo. Sean aliharakisha, akisahau kununua zawadi, lakini Molly alisema kuwa mradi uwe karibu yangu kila siku. Hiyo ndiyo zawadi bora unayoweza kunipa. Lakini kabla hata hawajaanza kula, Sean alipokea simu kutoka kwa mke wake wa zamani, akisikia mke wake wa zamani akilia. Sean alisema angekuwa huko hivi karibuni. Mama yake alisema ilikuwa siku ya kuzaliwa kwa mama wa mtoto wake. Sean alisema alikuwa na masikitiko. Moyo wa Molly ulipata pigo kubwa tena. Polisi walipata rekodi za uhamisho wa Eula na waliona kuwa kumekuwa na kiasi kikubwa cha fedha hivi karibuni. Walishuku tena kuwa yeye na Jack walikuwa washirika. Baada ya kuonywa na polisi, Eula karibu alisema ukweli, lakini mume wake wa zamani alimwambia asiseme chochote kama wakili angemsaidia kujibu na kusema kuwa kulikuwa hakuna kitu kibaya kushirikiana akaunti na mchumba wake. Molly alisema hakuwa akijisikia vizuri na akamwomba mama mkwe wake kutoka nje na kumnunulia dawa baada ya mama mkwe kununua dawa na kurudi nyumbani kumpa mkwe wake. Alitambua kuwa Molly alikuwa ameondoka. Hata kabati lilikuwa tupu. Molly aliacha barua akiwaambia wasimtafute yeye au mtoto. Hii iliwafanya mama mkwe na Sean washtuke, lakini simu ya Molly ilikuwa imezimwa. Sean alitafuta kila mahali alijua na ghafla alikumbuka Molly akisema kuwa usiku aliozaa mtoto wao ulikuwa usiku wa kukumbukwa zaidi katika maisha yake na kuwa ulikuwa na kumbukumbu zake za kupendeza zaidi. Sean haraka alipata hoteli kutoka usiku huo na wakati mlango ulipofunguka, wawili hawakuweza kuamini macho yao na walikumbatiana kwa nguvu. Eula hakuweza kuvumilia ukweli kwamba alikuwa amedanganywa katika ndoa na alinunua chupa kadhaa za mvinyo na kupanda mlima bila matumaini ya siku zijazo. Dada zake, ambao walikuwa wamepokea maneno yake ya mwisho, walikuwa na hofu na familia nzima ilienda kumtafuta mlimani hadi usiku wa manane wakati polisi walipoitwa, wakati tu baba mzee alipokuwa anakata tamaa. Ghafla aliona mtu amelala chini. Baba alikuwa na machozi na haraka aliasiliana na kituo cha dharura. Kwa bahati nzuri, iligundulika kwa wakati mwafaka Eula aliweza kuokoa maisha yake walipomwona Eula akiamka. Watu wa familia waliguswa na machozi, lakini Eula aliwauliza kwa nini walimwokoa. Dada yake watatu alimkemea kwa kuwa mwanamke anayejipenda. Eula alilia na kusema kuwa hangewahi kufanya hivyo tena. Baba mzee alimpata mkwe wake wa zamani na akamsihi kumtakasa jina la Eula. Hakuweza kuruhusu maisha ya binti yake yaharibike. Sean alisema angefanya kila awezalo. Alimwomba mke wake wa zamani kumpa simu yake. Alihitaji kutumia mazungumzo yake na Jack. Eula alisema kuwa kabla ya ndoa hukuangalia kamwe simu yangu. Sean alimwambia asielewe vibaya. Ilikuwa kwa ajili ya kazi tu ofisini. Aliona mazungumzo hayo ya moto. Sean alikasirika sana kiasi cha kuvunja simu. Kumbe Jack ni stadi sana na wanawake. Si ajabu mke wake wa zamani alikuwa amependezwa sana. Kwa rekodi za mazungumzo na rekodi za mume wake wa zamani kama ushahidi, tuhuma za Eula zilitakaswa haraka. Mume wake wa zamani alifarijika aliposikia. Polisi walimwambia Eula amshtaki Jack kwa ulaghai na amfanye alipe kwa madhara ya kihisia,
lakini Eula alisema hakutaka kuwa na uhusiano wowote na mtu huyo tena. Sean alimzuia mke wake wa zamani na kusema kuwa hangemtatiza kamwe tena na alitumaini kuwa bila shaka angekuwa na furaha siku zijazo. Sean aliamua kumpeleka Molly kwa mwezi wa asali uliochelewa ili kuipa fidia. Molly alisema alikataa kumwacha mwana wake ambaye alikuwa hajawahi kumwacha. Alitaka kumkumbatia mwana wake mara moja zaidi kabla ya kuondoka, lakini mama mkwe wake alimwambia arudi na amkumbatie tena. Molly alikuwa na furaha sana njiani. Wanandoa walikwenda nje mara ya kwanza peke yao. Molly alijisikia mwenye furaha isiyoelezeka. Wawili walikuwa na chakula cha jioni cha taa za mishumaa na alishuhudia kuwa wakati huo alikuwa mwanamke mwenye furaha zaidi duniani, akisema kuwa angependa kujiruhusu kufa sasa hivi. Sean alihisi majuto kwa kutomjali katika siku za nyuma, akisema kuwa angeziba pengo katika siku zijazo. Kisha Sean alilala kitandani akimsubiri Molly atoke bafuni, lakini hakumwona Molly akitoka kwa muda mrefu. Kwa kuchelewa, Sean alilazimika kuangalia picha za mwana wake na kuona mwana wake mchangamfu na mwenye kupendeza. Hakuweza kuzuia kucheka sauti kama nguruwe. Alimuuliza Molly kwa nini ilikuwa inachukua muda mrefu kutoka bafuni, lakini hapakuwa na jibu kutoka kwa Molly kwa muda mrefu. Alihisi mara moja kuwa kuna jambo baya wakati huo. Molly alikuwa tayari hajihisi. Sean kwa wasiwasi alishika mkono wa mke wake na kuangalia daktari akifanya uhuishaji tena na tena. Sean alijua kuwa mke wake alikuwa ameondoka kweli, akimwacha yeye na mwana wao mdogo. Hakuweza kuamini ilikuwa kweli. Sean alilia kwa uchungu wa moyo kana kwamba alitaka kutumia hili kumwamsha mke wake, ambaye alikuwa ameondoka. Mwana wake alikuwa amepoteza mama yake akiwa mchanga sana, na mama yake alikuwa akilia kwa uchungu mwingi. Sean alijizuia kuonyesha huzuni yake alipoona mama yake akiwa hivyo. Hakuweza kulia mbele ya mama yake na mtoto. Alikunywa pombe akiwa peke yake. Mama yake alimwambia ajimudu na atunze mtoto. Sean alijuta kwamba hakuwa mzuri kwa Molly. Alijuta kwamba alikuwa akimwacha daima. Hata hakuwa amemwita jina lake mara moja. Mama yake pia alihisi majuto mengi. Alisema kuwa kabla ya kuondoka, alitaka kumkumbatia mtoto mara moja zaidi. Sikumruhusu Molly kumkumbatia mtoto. Molly alipiga simu kutoka hotelini, akiwa na wasiwasi kwamba mtoto angemkosa mama yake. Sean alilia karibu kufa aliposikia haya. Alikuwa amemdharau mkewe, ambaye alimpenda sana. Muda wote, kifo cha ghafla cha mkewe kilimwacha Sean kuwa baba na mama. Mtoto, aliyepoteza mama yake ghafla, hakuweza kuzoea. Kwa hivyo baba yake alilazimika kumbeba mgongoni usiku kucha na kumfariji mpaka mtoto alipoishiwa na nguvu za kulia. Ndipo Sean alipopata nafasi ya kulala kidogo. Lakini Sean, ambaye hakuwa amelea mtoto hapo awali, hata alinunua formula na nepi zisizo sahihi. Hata alilazimika kutumia simu yake ya mkononi kutafuta jinsi ya kuandaa formula. Mama yake alimdharau. Alisema kwamba hakumsaidia mama wa mtoto wake wakati wa mchana, na sasa ambaye mkewe alikuwa amefariki ghafla, hakujua chochote. Sean, anayefanya kazi, alipokea simu kutoka kwa mama yake akisema kwamba mtoto ana tatizo la tumbo. Sean alirudi nyumbani na akaona mama yake akipuliza unga wa maziwa kwenye kinywa cha mtoto. Alishangaa na kukatiza haraka. Mama yake alikaribia kukasirika aliposikia haya. Wakati huo, nilimlisha mtoto kama hivi, chembe kwa chembe. Sasa umezeeka, lakini bado unanikera. Sielewi kwa nini ninapaswa kuvumilia hasira yako hapa. Mwanawe aliyekasirika alimfanya asiweze kustahimili, kwa hivyo alirudi nyumbani kwao. Kila wakati nilipokwenda kazini, uliendelea kuniita kurudi. Sikuhisi kwamba ulinisaidia sana. Mama yake alikaribia kuzimia aliposikia haya. Alifunga mizigo yake na kuondoka mara moja. Sean, ambaye hakuwa na mtu wa kumsaidia, alilazimika kumpeleka mtoto kazini, lakini haikuwa rahisi kwake kumtunza mtoto bila uzoefu wowote. Mara tu alipofika kampuni, alisikia wafanyakazi wenzake wakiteta kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mtu nje ya kampuni na kuwa mkewe wa zamani alimtaliki kwa sababu hiyo. Akiwa amesumbuliwa, Sean hakuwa na chaguo ila kumpeleka mtoto chini, akimwona rafiki wa kigeni ambaye pia alikuwa baba pekee. Alimwomba ushauri wa jinsi ya kumtunza mtoto. Mgeni huyo alimwambia amwache mtoto acheze na achoke wakati wa mchana, na mtoto angelala vizuri usiku kwa asili ikiwa hilo halifanyi kazi. Angeweza kumpeleka mtoto kutembea kwa gari. Sean alimchukua mtoto wake kutembea. Kwenye makutano, alikutana na mkewe wa zamani. Walibadilishana salamu. Mkewe wa zamani aliuliza kwa nini mama hakuwa nao. Sean hakumwambia kuwa mkewe alikuwa amefariki. Akimwona mkewe wa zamani akifanya kazi kwa bidii, alihisi huruma kubwa kwake. Usiku huo, Sean alikuwa amechoka kutokana na mtoto wake asiyelala. Alifikiria yale ambayo mgeni huyo alikuwa amesema. Usiku wa manane, alimchukua mtoto wake kutembea kwa gari katika eneo la jirani. Hakika, mtoto alilala kwa utulivu na utamu, akimwona mtoto wake amelala. Sean hakuweza kujizuia kutabasamu, lakini mara tu aliposimama, mtoto alianza kulia. Wakati huu, Sean alikuwa amenogesha sana kiasi kwamba hakuweza kuendelea kuweka macho yake wazi, kwa hivyo aliendelea tu. Mtoto aliacha kulia alipokuwa amelala.
Kweli hakuweza kuvumilia tena. Alimchukua mtoto nyumbani. Alimsihi mtoto aache kulia. Sean, ambaye alikuwa karibu kuanguka, alikwenda kwenye friji ili kutulia. Lakini mara tu alipohisi kutulia zaidi, mtoto alianza kulia tena. Alilia na kusema kwamba hakuwa amekula au kwenda kazini siku nzima. Hakuwa hata ameweka macho yake moja kwa mara moja. Lakini mtoto mdogo kama huyo angewezaje kuelewa hilo? Watu wawili waliopoteza mama zao walilia pamoja kama hivi. Hatimaye, mama alihofia kwamba mjukuu wake angepatwa na njaa, kwa hivyo alirudi nyumbani. Sean alimwomba mama yake radhi kwa machozi. Mama yake alisema, umekuwa ukimtunza mtoto kwa siku chache. Unaelewa jinsi nilivyokulea, sivyo? Sean alivuta pumzi kwa uzito. Hata watu wazima hawawezi kukubali. Achilia mbali mtoto mdogo ambaye anapoteza mama yake ghafla. Yeye ni mdogo sana kuweza kuzungumza, lakini lazima awe na hofu ndani. Watu watatu hao, babu, nyanya na mjukuu, walikumbatiana na kulia. Sean alimpeleka mwanawe kumuona mkewe aliyefariki na kumwambia kwa machozi kwamba mama yake alikuwa ameenda mbali. Alimwahidi Molly kwamba angemlea mtoto vizuri wakati huu. Mkewe wa zamani alitokea kuja kumzika mama yake aliyefariki. Alimwambia mama yake kilichotokea kwake na alitumaini kuwa mama yake angelimbariki na kumsaidia kupata nyumba nzuri kwa maisha yake yaliyosalia. Mara tu Eula alipokuwa anaondoka, alikutana na mumewe wa zamani mlangoni. Aliuliza kwa mshangao, "Je, mama mkwe wako amefariki?" Mumewe wa zamani Sean alijibu kwa huzuni. Molly, Eula hakuweza kuamini. Alipofika nyumbani, hakutulia usiku huo. Aliendelea kuhariri ujumbe mbalimbali wa maandishi ambao alitaka kumtumia mumewe wa zamani. Mwishowe, alijenga ujasiri wa kumuuliza kama alikuwa amelala na akapokea jibu la haraka. Alipigia simu haraka na akajifunza kuwa Sean alikuwa akizunguka na mtoto. Eula alijitolea kusaidia. Alimwomba Sean aketi nyuma na apumzike, akiangalia baba na mtoto waliolala. Eula alitabasamu kwa kuridhika. Usiku uliofuata, aliwasiliana na mume wake wa zamani tena, akisema alikuwa tayari kuwasaidia. Sean hakuweza kujizuia kutabasamu kwa furaha. Alikuwa amesahau kabisa kuhusu mke wake aliyefariki hivi karibuni. Mama yake alivuta pumzi kwa huzuni. Akishangaa jinsi asivyohisi uchovu kutokana na kutunza mtoto usiku, Sean alisema, "Huyu ni mtoto wangu wa kibiolojia. Bila kujali jinsi nilivyochoka, niko tayari." Mama yake alijisikia kila wakati kuwa kuna jambo lisilo sawa. Kwa hiyo wao wawili walikuwa wakiongea kwa furaha ndani ya gari. Akimwangalia mtoto aliyekuwa amelala, Eula alitoa tabasamu la mama mpenzi. Kama hukujua, ungeweza kufikiria kuwa walikuwa familia ya watu watatu. Waliongea usiku wote. Wakati Sean alikuwa karibu kumrudisha nyumbani, alishikwa na dada yake mdogo wa tatu. Dada yake mdogo alimkemea kwa hasira dada yake mkubwa kwa kutamani mume wa mtu mwingine, ambayo ilikuwa kinyume cha maadili. Ni hapo tu ambapo Eula aliwaambia wote kuwa Molly alikuwa amefariki. Wakati dada zake wadogo wawili waliposikia hili, walishangaa. Eula pia aliwaambia dada zake wadogo wawili kuwa alitaka kuwa mama wa mtoto huyo. Dada zake wadogo walimwambia afikirie kwa makini. Mama yake Sean hakika hangeidhinisha, lakini Eula alisema angeendelea bila kujali jinsi ilivyokuwa ngumu kila wakati alipokuwa na muda wa ziada. Angepigia simu mume wake wa zamani. Wawili hao walikubaliana. Sean alimwambia mama yake kuwa alitaka kumchukua mtoto nje kwenda kucheza. Mama yake alijisikia kila wakati kuwa kuna jambo lisilo sawa na mwanawe. Sean alimpeleka mwanawe kukutana na mke wake wa zamani. Eula alitoa nguo alizozinunulia mtoto na alisema kwa shauku kuwa alitaka kumshika mtoto. Aliendelea kumsifu jinsi mtoto alivyoonekana mzuri na akasikitika kwamba kama huyu angekuwa mtoto aliyezaliwa kati ya wao wawili, ingekuwa ajabu. Akisikia hili, Sean ana huzuni sana. Sean pia alimwambia mama yake kuwa alitaka kumchukua mtoto nje kwenda kucheza. Akimwona mwanawe mwenye furaha, mama yake amejaa mashaka. Wao wawili walimchukua mtoto nje kwenda katika tarehe tena, wakiongea na kucheka. Eula pia amejifunza mengi kuhusu malezi, jambo ambalo linamshangaza Sean. Bibi anauliza mjukuu wake, ambaye bado hawezi kuzungumza, "Baba alikupeleka wapi wakati wa mchana? Ulikuwa na shangazi?" Sean anajificha chini ya ngazi kuongea na mke wake wa zamani. Wawili hao wanakumbuka siku za nyuma. Inaonekana kulikuwa na mambo mengi ya kuvutia katika siku za nyuma. Mama yake wa zamani anataka kugundua kilichotokea. Angeweza kuona kutokana na jinsi mwanawe alivyokuwa akitabasamu kutoka sikio hadi sikio. Alifikiri kuwa mama yake pengine alikuwa akimuuliza Sean kama alikuwa katika mapenzi, lakini Sean aliamua kutokubali. Mama yake mara moja alikisia kuwa mwanamke mwingine lazima alikuwa Eula. Alisema kwamba mwanamke huyo hakutaka hata kuwa na watoto. Aliendelea kusema kuwa kulea watoto ilikuwa usumbufu. Sasa anataka kuwa mama wa mjukuu wangu. Alimwambia aondoe haraka wazo hilo. Lakini Sean, ambaye alikuwa akimfikiria mke wake wa zamani, hakuweza kusikia maneno ya mama yake. Mama yake aliamua kutafuta fursa ya kumpa fundisho. Alimwambia aache wazo hilo haraka iwezekanavyo. Sean anasikitika kuwa mke wake wa zamani si kama zamani.
Mara nyingi hakuwa akitoka nje, akisema kuwa miale ya jua ingeharibu ngozi yake kama angetoka nje. Eula anasikitika kwamba wakati unaweza kubadilisha kila kitu. Pia anasema kuwa ni jambo la kusikitisha kwamba mtoto hana mama wakati yu mdogo sana. Anahisi huruma kwa mume wake wa zamani ambaye ana shida kulea mtoto. Sean anazungumzia taabu za kulea mtoto peke yake. Eula analia na anataka kupatana naye na anaahidi kuwa atamtendea mtoto kama angekuwa wake mwenyewe katika hatua hii. Sean amemweka mke wake aliyefariki nyuma yake kwa muda mrefu na anakubali kwa furaha ombi la mke wake wa zamani. Tatizo kubwa kwa sasa ni mama yangu. Sean alimnunulia mama yake nyama ya kubanika aliyopenda na aliona kuwa mama yake alikuwa katika hali nzuri ya mawazo. Kwa hiyo alisema alitaka kupatana na mke wake wa zamani, lakini mama yake alifikiri mwanamke huyo hakika hakuwa sawa. Hakuwa na upendo wowote na hakuweza kufanya kazi yoyote ya nyumbani, na mama yake alilia na kusema mtoto alikuwa mnyonge sana. Sean alitumaini mama yake angemwelewa na mama yake alisema isipokuwa atafariki, mwanamke huyo asingewahi kuingiza mguu wake nyumbani humo. Mama yake Sean alimpata Eula na alimwambia asifikirie hata kuingia nyumbani kwake tena na asifikirie kuhusu kile ambacho umefanya kwa miaka 15 iliyopita. Kutokuwa na watoto, kutokwenda kazini, kutofanya kazi za nyumbani na hata kunipigia kelele na karibu kuolewa na mwongo. Eula aliendelea kuomba msamaha, akitumaini kwamba mama mkwe wake angempa nafasi nyingine, lakini mama mkwe wake alimwambia aache kuota. Akiwa amehimizwa na Sean, Eula alikuja nyumbani, lakini mara tu mama mkwe wake alipomwona, alijaa nia ya kuwa na alimwambia atoke haraka. Hii ni nyumba iliyonunuliwa na Molly. Anawezaje kuwa na uso wa kuingia? Sean alijaribu kupatanisha baina yao, lakini mama yake alimsukuma chini. Sean alimsihi mama yake amkubali Yula kwa heshima ya siku za nyuma, lakini mama yake ana chuki tu kwa siku za nyuma. Yula anaendelea kuomba msamaha, akisema kuwa atakuheshimu kwa hakika katika siku zijazo. Mama yake anazidi kukasirika anaposikia hili. Eula anapiga magoti na kumsihi mama mkwe wake amsamehe kwa kutokuwa na busara siku za nyuma. Anasema kuwa atajitahidi kuwa bora zaidi siku zijazo. Sean anaendelea kumtetea mke wake wa zamani na maneno ya mama yake yanazidi kuwa ya matusi. Eula hawezi kusikiliza zaidi. Sean anamwomba msamaha mke wake wa zamani na anamwambia asijali maneno ya mama yake. Eula anamtuliza, akisema kwamba atadumisha. Wao wawili walipendana na kutazamia siku za usoni zenye mafanikio. Mama mkwe mwenye hasira alikwenda kwa familia ya mkwe wake. Baba yake alimkaribisha kwa ukarimu, lakini hakuwaonyesha uso mzuri. Kwa hasira alimshtaki kwa kuwahimiza mwanamke kurudi na kumshawishi mwanawe. Pia aliwaambia watazame kwenye kioo na waone ni familia ya aina gani walikuwa. Shangazi watatu aliposikia haya, alikaribia kumrukia. Dada yake mdogo alipoona hali haikuwa nzuri, alimuita dada yake haraka. Mama yake Sean alikasirika sana hata akapindua meza. Shangazi watatu hakuwa mtu wa kuachwa nyuma, hivyo wakaanza kupigana moja kwa moja. Wawili hao hawakuweza kukubaliana na wakaanza kupigana tena. Wakati watu kadhaa walikuwa wakisukumana na kuvutana, Sean aliingia na mtoto. Mama alianza kulia mara moja, akisema kuwa alikuwa amenyanyaswa. Alimpokonya mtoto kutoka mikononi mwa Eula. Sean alimsihi mama yake kuacha kupigana. Mama mkwe alimkemea Eula, akisema kuwa hakuwa na aibu. Unawezaje wewe mwanamke kama wewe kumkumbatia mjukuu wangu? Mama alimwambia Sean afikirie kwa makini. Eula alikuwa amelala na mtu mwingine kabla ya kuolewa. Unafikiri bado ni mke mdogo huyo mikononi mwako? Sean alikuwa na wasiwasi kidogo baada ya kusikia maneno haya. Baada ya yote, alikuwa amewaona pamoja na hata kusoma historia yao ya mazungumzo, jambo ambalo lilimfanya Sean ghafla kuvunjika moyo. Mke wake wa zamani alimpigia simu akimwomba waje wale chakula cha jioni. Sean alidanganya kwamba alikuwa na kazi ya ziada. Baba yake Eula alinunua zawadi kuomba radhi kwa ugomvi wa mara ya mwisho, lakini mama yake Sean hakufungua mlango. Mzee aliyekuwa akitokwa jasho alilazimika kuomba radhi mlangoni. Sean alikutana na baba mkwe wake wa zamani akiondoka, naye akamwomba radhi baba mkwe wake wa zamani. Alipofika nyumbani, alisema, mama yangu angewezaje kufanya hivyo? Katika joto la mchana bila kuwapa kinywaji, aliposikia mwanawe akiwatetea, alikasirika sana hadi akaangushwa tikiti maji. Sean alilazimika kufunga mizigo yake na kuchukua mwanawe na kuondoka nyumbani alipoona mjukuu wake akichukuliwa. Alikasirika sana hata akashindwa. Sean alimbeba mtoto mgongoni na kwenda nyumbani kwa Eula. Alisema kuwa yeye na mwanawe hawakuwa na nyumba na alitumaini atawachukua. Sean alikuwa na furaha sana na akasema kwamba walikuwa hawajawa pamoja kwa muda mrefu. Eula alimwambia atulize kwani kulikuwa na mtoto hapo. Baba alimuuliza Sean kama kweli hakujali kuwa Eula karibu amuoe. Sean alisema kuwa pia alikuwa amemzaa mtoto na mtu mwingine. Mradi tu Eula hakumjali, angemtendea vyema. Baba aliposikia haya, alijawa na hisia. Alimwambia binti yake kuwa kwa kuwa alikuwa ameamua, alipaswa kuthamini. Anapaswa kuachana na tabia zake mbaya za zamani, kumtunza mume na mtoto wake, na kuwa mwema kwa mama mkwe wake.
Sean aliitwa kurudi na mama yake, ambaye alimuuliza kama Eula alikuwa amemshawishi kuondoka nyumbani. Sean alipomwambia kuwa alikuwa amempa mwanamke huyo mtoto wake, mzee huyo karibu azirai. Sean alimwambia asiwe na wasiwasi, kwamba Eula alikuwa anamtunza mtoto vizuri. Pia alimwambia mama yake asitafute matatizo. Mama alihisi mara moja kuwa mwanawe alikuwa amelelewa bure. Sean alituma video kila dakika 3 au 5 kazini akisema kuwa alimkosa yeye na mtoto wake, lakini shangazi San alikuwa amesema kuwa Sean hakumwamini. Alifikiri angemnyanyasa mwanawe na alikuwa daima akimfuatilia. Akifikiria haya, Eula alihisi kukata tamaa kidogo. Wifi yake alimshauri kuwa njia bora zaidi ilikuwa kuchukua mtoto na kurudi pamoja. Pia alihisi kuwa shangazi wake alikuwa na hoja nzuri. Eula alifunga mizigo yake na kumwambia Sean, hatuwezi kumwacha mama mkwe peke yake. Sean aliposikia, aliguswa. Kwa hivyo wao wawili walichukua mwana wao na kurudi. Walimsihi mama yao awaruhusu kuingia. Akiona mambo hayaendi vizuri, Sean haraka akamkabidhi mtoto. Wakati huo, macho ya mama yalijaa mjukuu wake. Hii ndiyo matokeo ambayo wao wawili walitaka. Kwa njia hii, alihamia nyumbani kwa Molly. Eula mwishowe alipata matakwa yake na kuolewa tena na mume wake wa zamani, lakini mama mkwe wake hakufurahia naye. Angewapigia marafiki zake mara kwa mara kumsengenya mkwe wake. Alisema kuwa hangemkubali kamwe kuwa mkwe wake. Pia alisema kuwa hangemruhusu kamwe kuwa na watoto, vinginevyo angekuwa hakika anawatesa wajukuu wake. Eula alinamisha kichwa katika ukimya baada ya kusikia haya. Siku iliyofuata aliamka mapema na kuandaa kifungua kinywa. Mama mkwe wake alishangazwa. Nilifikiri ulichukia kupika. Eula alisema haraka kwamba angebadilika polepole katika siku zijazo. Kabla familia hata haijaanza kula, Eula alisema kuwa alikuwa na jambo la kusema. Alianza kugawa kazi za nyumbani na jinsi ya kumlea mtoto. Alieleza kila kitu kwa uwazi. Pia alitengeneza chati ya kazi za familia na kusema kuwa mama mkwe wake hakuhitaji kufanya kazi zozote za nyumbani. Alihitaji tu kumtunza mtoto wakati wa mchana, asubuhi na jioni. Yeye na Sean wangemtunza mtoto. Sean alikuwa ameridhika sana na hili, lakini mama mkwe wake alihisi kuwa mwanamke huyu alikuwa mgonjwa sana na akasema, unafikiri wewe ni nani kumwambia mwanangu afanye nini? Eula alisema kuwa pia alihitaji kufanya kazi, na mama mkwe wake akaeleza wazi, pesa ngapi unaweza kupata ukifanya kazi? Eula alisema kuwa familia lazima ifanye kazi pamoja ikiwa wanataka kuishi maisha ya mafanikio, na kuongeza kifungua kinywa cha leo ni wali. Kuanzia kesho, itakuwa mkate au nafaka. Mama mkwe wake karibu akazimia kwa mshtuko, lakini asubuhi iliyofuata Eula aliandaa mlo tena na mama mkwe wake aliharakisha mara alipouona, lakini meza ilikuwa imejaa mabaki kutoka kwenye jokofu. Alipumua kwa kuvunjika moyo na kumkumbuka Molly mwenye vipaji vingi. Hangemruhusu kamwe kula mabaki. Sean alisikia na karibu afe kwa aibu, lakini Eula alisema angejitolea kwa hakika na kufanya kazi kwa bidii ili kuwa mkwe mzuri. Akiona kwamba mama mkwe wake hakula, alichukua chakula ndani. Baada ya kurudi kutoka nyumbani kwa wazazi wake, aliketi moja kwa moja kula matunda. Mume wake alikuwa anaosha vyombo na mtoto mgongoni, akiona mama mkwe wake akitoka. Eula aliamka haraka. Mama mkwe wake alimkemea kwa hasira. Unawezaje kumruhusu mwanangu kuosha vyombo? Eula anajua tu kumwamrisha mwanangu. Baada ya kusema haya, alichukua mjukuu wake. Mama mkwe alimkataza Eula kugusa mtoto siku za usoni. Dada mdogo wa Eula alikuwa akijiandaa kwa harusi yake. Alikuwa akienda nyumbani mara kwa mara kusaidia. Mama mkwe alikasirika alipomwona akienda nyumbani kwa wazazi wake mara kwa mara. Sean aliendelea kumtetea. Mama mzee alikaribia kufa kwa hasira. Eula alikuwa akisafisha wakati mume wake alikuja na kuondoa picha ya familia na Molly. Alisema alikuwa mzembe na hakuwa amezingatia hisia zako, lakini Eula alisema hajali. Sean bado alishusha. Mama yake alipoona kuwa picha ya familia imetoweka ukutani, aliuliza ikiwa mwanamke amemwambia kuishusha. Sean alieleza kuwa yeye ndiye aliomba iondolewe. Mama yake alimwambia asisahau kuwa nyumba ilikuwa ya Molly na kwamba alitaka kuwaona wote wakiishi pamoja ukutani. Eula alisikia hayo na akatoka haraka kutundika picha ukutani tena. Mama mkwe wake alimwambia asiote kuwa mama wa mtoto wake alipomwona mwanawe akimsaidia Eula kwa kazi za nyumbani. Mama mkwe wake alimtazama kwa dharau zaidi. Alimshutumu kuwa alimuoa kwa bure na kwamba hakuweza hata kufanya kazi za nyumbani vizuri. Mama mkwe analinganisha Eula na mkwe wake marehemu Molly kila fursa, na anawaambia marafiki zake kwamba anachukia kumuona mkwe wake hivi. Eula anaona jinsi mume wake anavyofanya kazi kwa bidii akibeba mtoto na kufanya kazi za nyumbani. Anataka kumchukua mtoto kutoka kwake, lakini mama mkwe anamshika na kumkemea Eula kwa kutoruhusiwa kushika mjukuu wake. Eula anaweza tu kupumua kwa kusikitika wakati Sean analeta chakula cha kutosha nyumbani baada ya kazi. Mama yake anafikiri hana uti wa mgongo. Hawezi kuvumilia ukweli kwamba lazima afue nguo. Anakasirika zaidi anapoona mwana wake na mkwe wake wakifanya kazi za nyumbani pamoja.
Hata inapokuja kwa chakula cha familia nyumbani kwa mama yake, Eula hawezi kuhudhuria. Anaweza tu kumwomba mume wake kwenda kama mwakilishi, huku yeye akibaki nyumbani kufua nguo. Mama mkwe wake anamtazama kwa siri kutoka kule. Eula anaandaa chakula cha ziada kwa mtoto, lakini mama mkwe wake bado anachukia. Anasema, unajaribu kumkemea mjukuu wangu wa thamani hadi afe. Pia anauliza ikiwa ni bidhaa tayari iliyonunuliwa nje. Eula anasema kuwa imetengenezwa kutoka vyakula safi kwa mkono. Mama mkwe wake anamkemea kwa hasira kwa kuwa na malezi mabaya. Wakati mzee anamkemea kidogo, anathubutu kujibu. Mume wake alichukua Eula na mtoto kwenda duka kubwa. Waliporudi, Sean alitembea mbele bila kuzingatia mlango mzito. Alisikia Eula akipiga kelele na akageuka haraka. Wakati huo, mume wake alikuwa na macho tu kwa mtoto na hakugundua kabisa kuwa Eula alikuwa amejeruhiwa na mlango. Wakati huu, alihisi kuwa mume wake alikuwa mgeni. Eula alienda hospitalini peke yake. Daktari alisema kuwa alikuwa amejeruhiwa nyuzi za bega na anapaswa kupumzika. Alimpigia mama mkwe wake kuuliza ikiwa alitaka kwenda kununua na kurudi nyumbani, lakini mama mkwe wake alimwambia kuwa yeye na mwanawe walikuwa wameenda kumheshimu Molly. Katika hali ya huzuni, Eula alienda kumwona dada yake mdogo, lakini dada yake pia alikuwa anakimbilia miadi na hakuwa na wakati wa kumwangalia. Kwa hiyo Eula, akiwa amepoteza, ilimbidi kurudi nyumbani peke yake. Alipofika chini ya jengo, alimwona mume wake akirudi na mama mkwe wake akimkumbatia mtoto. Ilikuwa ya kugusa moyo. Akiona hivi, Eula alihisi kama mgeni. Haijalishi alijaribu vipi, mama mkwe wake asingemkubali kamwe. Na ilionekana kuwa machoni mwa mume wake, kulikuwa na mtoto tu siku hiyo. Eula kwa furaha alimruhusu mtoto wake kumuita mama. Mama mkwe wake aliposikia haya, hakuwa na furaha. Alienda kumchukua mtoto na kutembea kuelekea picha. Eula angeweza tu kuinamisha kichwa kimya na kupanga jikoni. Mama mkwe wake hata alimfuata jikoni na kuuliza kwa nini alimwambia mtoto amuite mama. Mama wa mwanamke mwingine anaangikwa ukutani. Eula alisema Molly hakuwepo tena, lakini mama mkwe wake alisema Molly ataishi moyoni mwake milele. Hata nyumba hii ni nyumba yake. Dalili zake ziko kila mahali. Wewe ni nani kujiita mama wa mtoto? Eula alisema amemtendea mtoto kwa uaminifu, lakini mama mkwe wake alisema, ningewezaje kutojua ulionifanyia kwa miaka 15 iliyopita? Hufanyi kazi, hupiki, huna watoto na hata humheshimu mama mkwe wako. Unawezaje kuwa na subira ya kulea mtoto? Ningelijua haya yangetokea, ningekuwa mzuri zaidi kwa mama mkwe wangu. Eula alibadilisha mlango wa choo na mpya kabisa, akitumaini kuwa mama mkwe wake angekuwa na starehe zaidi kuutumia. Lakini mama mkwe wake alisema wazi, kuna faida gani ya kubadilisha mlango wa choo? Unapaswa kuwa wewe ubadilishwe. Wachumba hao waliweza tu kutazamana kwa kukata tamaa na kutabasamu. Eula kwa furaha alimvuta mama mkwe wake na kusema kuwa alimwambia nguo. Mama mkwe wake alikuwa na furaha sana alipowaona. Ni kweli kwamba haijalishi mwanamke ana umri gani, anapenda nguo mpya. Baada ya sifa ya Eula, mama mkwe alifurahi sana. Mama mkwe alimuuliza ikiwa nguo zilikuwa ghali. Eula alisema alizinunua kwa bei nafuu. Baada ya kusikia haya, uso wa mama mkwe ghafla ulibadilika. Sitaki kuvaa nguo za bei rahisi kama hizo. Hapo zamani, Molly alinunulia daima vifaa vya kisasa. Unawezaje kunitunukia kitu cha bei punguzo? Eula alisema kuwa ingawa si mzuri kama Molly, atakazana kufanya kazi kwa bidii. Hamilii chuki dhidi ya Molly kwa kumwibia mumewe zamani, lakini alikuwa na shukrani kwamba alimwachia mtoto na alisema kuwa kama hungetaka nguo, angezivaa. Mama mkwe aliposikia hayo, alichukua nguo kwa nguvu. Mume aliposikia yale mke wake alisema, alifurahi sana. Alikumbuka yale daktari alisema. Eula pia anatamani sana kuwa na mtoto. Sean alimuomba mke wake kuacha kazi yake. Lakini Eula alisema kuwa hali haikuwa nzuri sasa, na kwamba aliogopa kuwa nyumbani peke yake na mama mkwe wake. Sean alimwambia aache kazi, arejee afya yake na wawe na mtoto wao wenyewe. Hii ilimshangaza sana Eula. Siku hiyo, shangazi wa Eula alileta samaki safi, lakini mama mkwe wake alisema hakuna mtu katika familia anayependa vitu hivi, na shangazi wake alisema Eula hakujua jinsi ya kufanya kazi za nyumbani. Alitumaini Eula angekuwa mwenye kukubali zaidi. Mama mkwe wake alisema wazi kwamba alimchukia mkwe wake na hata alichukia familia yake yote kama vampire. Shangazi wake alilazimika kuondoka kwa aibu. Wakati alipokuwa anaondoka, alimuona Molly ukutani. Hakuweza kuamini na akamuuliza mama wa Sean inamaanisha nini. Eula alikuwa ameolewa tena kwa muda mrefu na picha bado ilikuwa ikininginia ukutani. Mama mkwe wake alisema, kama hainginginia hapa, ingewekwa wapi? Shangazi kwa hasira alimkemea mwanao kwa kuwa tena na akauliza kwa nini ungening'iniza picha ya familia ya mke wake aliyefariki hapo. Mama mkwe alimwambia ashughulikie mambo yake. Shangazi akaharakisha kumwambia baba wa Eula kuhusu hilo. Mzee aliposikia, alitaka kufa kwa uchungu kwa binti yake. Mara moja alimpigia kelele mkwe wake na kuuliza ilimaanisha nini. Si ajabu kwamba binti yake alikuwa amekonda baada ya kuolewa tena. Sean alinaweza tu kuendelea kuomba msamaha.
Baba mkwe wake alimwambia kwamba kama hangeweza kushughulikia suala hili vizuri, angepata talaka tena. Asingewaacha kamwe binti yake kuteseka hivyo. Sean alikwenda nyumbani na bila kusema neno, alishuka na picha. Mama yake alimuuliza ilikuwa na maana gani. Sean alisema angemwonyesha mtoto wake atakapokuwa. Aliomba mama yake aelewe. Wakati huo, Eula alikuwa amerudi kutoka kazini. Mama yake alimuuliza kama alikuwa ameridhika sasa. Eula hakuwa na la kusema. Alitaka kuning'iniza picha tena, lakini Sean alimzuia. Mama yake aliendelea kusema maneno mabaya. Sean, ambaye hakuweza kustahimili tena, mwishowe alisema kumsimamisha. Akirudi chumbani kwake, alimwomba msamaha Eula. Eula alifurahi sana kwamba mume wake alimwelewa. Alimtazama mtoto wake aliyekuwa amelala na akafikiria jinsi ingekuwa vizuri kama angekuwa na mtoto wake mwenyewe. Siku iliyofuata alikwenda kumwona Molly na kumwonyesha video za mtoto akimwambia kwamba mtoto alikuwa ameanza kutembea na kuongea. Eula alikuwa na shukrani sana kwa Molly kwa kumwachia mtoto wake. Alimuuliza Molly kama angejali kuwa na ndugu mdogo. Molly angeruka kutoka kaburini kama angeweza kujibu. Wazo la Eula mara moja lilipokea msaada wa mume wake. Sean alisema angerudi nyumbani mara moja na kuchukua hatua. Hakufikiria kabisa kama mke wake atakuwa na usumbufu kwa mtoto wa Molly baada ya kuzaa mtoto. Lakini baada ya yote, tofauti ya umri kati yao ilikuwepo. Daktari alisema kwamba uwezekano wa mimba ya asili ulikuwa mdogo sana. Aliuliza kama walikuwa wamefikiria msaada wa kitaalamu. Eula alikubali bila kusita. Daktari alisema kwamba hii ilikuwa marathon. Wanapaswa kuwa tayari kiakili. Eula alimwomba mume wake kuiweka siri kwa mama mkwe wake kwa sasa. Vinginevyo, mama mkwe wake angekataa kwa hakika. Alificha dawa ya sindano kwenye friji kwa siri. Alishangazwa na mama mkwe wake, ambaye alisema ghafla. Eula, akihisi hatia, alilazimika kusema alikuwa amerudi kuchukua kitu. Mama mkwe wake lazima alikuwa na kitu kasoro. Alifungua friji na kutazama kwa makini, lakini hakupata chochote. Kwenye meza ya chakula, mama mkwe wake alimuuliza kilichokuwa mbele yake. Eula alisema kilikuwa chakula chake cha kupunguza mafuta. Pia alimuuliza mama mkwe wake kama alitaka kujaribu. Mama mkwe wake alisema, hii ndiyo sababu sikupendi. Zamani, Molly aliniacha kujaribu chochote alichokula kwanza, lakini wewe ulisema tu baada ya kuuliza. Eula aliomba msamaha. Akisema kweli hakuwa na mdomo mtamu, mama mkwe wake alisema kuwa haikuwa swala la kuwa mtamu au la, lakini kwamba haukujali kuhusu mimi. Eula alimhakikishia kwamba familia itakapokuwa na hali nzuri zaidi, ataajiri mtu wa kumtunza kila siku, akimwona mama mkwe wake akibadilisha nepi za Molly. Alijifanya kuwa hapakuwa na kitu kilichosalia kwenye friji na alihitaji kwenda kununua. Kisha Eula aliweka dawa ya sindano kwenye mfuko wake kwa siri na akaenda chooni kwa siri kujichoma sindano. Mara tu alipotoka mlangoni mwa choo, alishangazwa tena na mama mkwe wake. Mama mkwe wake alimuuliza kama aliogopa sana kwa sababu hangemwona Molly. Kila wakati unaonekana umeogopa sana. Wakati wa chakula cha jioni, mama mkwe wake alitaka kufa kutokana na chakula alichopika. Alimkemea kwa hasira, akiuliza kama alikuwa akijaribu kumuudhi kwa makusudi, lakini Eula alisema alikuwa akitamani chakula cha chachu siku hizi. Mama mkwe wake alieleza mashaka yake. Safari hii Eula alipojaribu kueleza, ghafla alihisi kichefuchefu, lakini mama mkwe wake, ambaye alikuwa ameshuhudia hili hapo awali, alielewa mara moja. Mara waliporudi kwenye meza ya chakula, alimuuliza mara moja kama alikuwa mjamzito. Eula alikataa haraka. Sean alisema, wewe daima ulitaka mjukuu wa kike, sivyo? Haitakuwa vizuri kama ungekuwa mjamzito kweli. Lakini mama mkwe wake alisema kwamba kama kweli ana mjukuu, wajukuu wake wangetendewa tofauti. Wanandoa hao walitazamana. Hawakuweza kukataa, lakini yule mzee alikuwa kwa kweli akisema ukweli. Daktari alimwambia Eula apumzike. Hii ingekuwa muhimu sana kwa mimba yenye mafanikio. Eula aliogopa alipoona mtu aliyemjua hospitalini na haraka akajificha. Aliogopa kwamba watu wengine wangemcheka kwa kutaka mtoto katika umri wake. Mama mkwe wake alimwona mwanawe akianika nguo katikati ya usiku na kumkemea mkwe wake. Unalegea tena. Sean alisema kuwa ilikuwa zamu yake kufanya kazi za nyumbani leo, lakini mama mkwe wake alitazama orodha ya majukumu na kumshtaki mwanawe kwa kumpa mkewe msaada kila wakati. Alisema kuwa alikuwa hawezi kabisa baada ya hapo. Alipararura orodha ya majukumu na kumwamsha mkwe wake aliyekuwa amelala. Eula alishangazwa kuamshwa katika usingizi wake. Mume wake haraka alikwenda kumtuliza na kumkemea mama yake kwa kile alichofanya. Alisema kuwa mke wake alikuwa akihisi vibaya hivi karibuni na ndiyo sababu alikuwa hivyo. Lakini mama yake alisema kuwa mwanamke huyu alijisingizia kuumwa kila baada ya siku. Kwa hasira alimkemea Eula kwa kulala kwanza na kumwacha mumewe kuanika nguo katikati ya usiku. Eula alishangazwa na kemeo hilo. Aligonga kichwa chake kilichoshangazwa na kuvuta vifuniko viwili vya masikio kutoka masikioni mwake. Mama mkwe wake alikaribia kuzimia alipoviona. Kumbe nilikuwa nazungumza kwa muda mrefu. Hukusikia neno hata moja.
Mwanawe haraka alisema kuwa alikuwa amelala nilipokuwa nikimwekea vifuniko vya masikio. Eula alikwenda hospitalini kwa uchunguzi wa ufuatiliaji. Daktari alimwambia ahakikishe kuchukua sindano zake kwa wakati anapofikia nyumbani. Vinginevyo mateso yote aliyopitia yangekuwa bure. Alipofikia nyumbani, aliweka saa ya kengele na kujiandaa kwa sindano. Lakini ghafla mama mkwe wake alikuja na kumuita kwa mazungumzo. Mama mkwe wake alisema kwamba aina hii ya uhusiano kati ya mama mkwe na mkwe wake haukuwa sahihi na kwamba walipaswa kupata njia ya kulitatua, lakini saa ya kengele ya Eula iliendelea kulia. Mama mkwe wake alihisi kuwa mwanamke huyu hakumheshimu. Eula aliomba radhi kwa unyenyekevu na alitumaini kumaliza mazungumzo mapema iwezekanavyo, lakini saa ya kengele iliyokuwa inalia mara kwa mara ilimfanya awe na hofu sana. Mama mkwe wake hakuwa na nia hata kidogo ya kumwachia asiyekuwa na msaada. Eula alilazimika kumuomba mama mkwe wake ampe dakika moja. Alikimbilia chumbani na kufunga mlango nyuma yake, lakini mama mkwe wake aliendelea kugonga mlango, akiuliza kama alikuwa akijaribu kumsukumia kaburini. Wakati huo huo, Sean aliharakia kurudi nyumbani. Mama mkwe wake mara moja alimwambia kuwa mke wake alikuwa na tabia mbaya na hakumchukulia kama mama mkwe. Baada ya kupata sindano, Eula alikimbilia nje kuomba radhi. Sean alieleza kuwa mke wake kweli alikuwa na jambo la dharura, lakini mama mkwe wake hakutaka kuacha. Alishutumiwa hata kuwa mke wake alikuwa akiona mtu mwingine. Akiona kuwa mama mkwe wake alikuwa anazidi kutukana, Sean alilazimika kumburuta chumbani kabla tu Sean alikuwa karibu kusema ukweli. Eula alikimbilia ndani. Siku hiyo, Eula alikwenda hospitalini kwa ukaguzi. Daktari alisema kuwa mume wake alipaswa kuwa pale, kwa hiyo haraka alimpigia mume wake simu aje. Daktari kwanza alimpa Eula dawa ya ganzi. Sean hatimaye aliwasili. Muuguzi alimwomba atoe mbegu ya mwili wake ndani ya dakika moja. Sean alisema kuwa katika umri wake, ufanisi wake haukuwa mzuri hivyo. Njiani kurudi, alikuwa na wasiwasi sana kwa sababu daktari alisema kuwa mwili ungejisikia vibaya sana hapo baadaye iwapo angeenda nyumbani. Mama yake bila shaka angeshuku, lakini aliogopa kwenda nyumbani kwa shangazi yake na nyumba ya dada yake kwa sababu Eula alisema hakutaka kukabiliana na mtu yeyote na alikuwa amechoka kujibu maswali kutoka kwa jamaa zake. Alitaka kuokoa pesa na kupendekeza wapumzike katika hoteli ndogo. Hata ingawa hoteli haikuwa na viyoyozi, Eula alivumilia. Walipofika chumbani, hakuweza kujizuia tena na alisema tumbo lake lilikuwa linauma kwa utunzaji wa mume wake. Eula hatimaye alilala kupumzika. Pia alimwambia mume wake kumpigia mama mkwe wake, vinginevyo angekuwa na hasira kama hakutuona tukirudi. Sean alimwambia mama yake kuwa alikwenda kwenye safari na mke wake na hakurudi nyumbani usiku huo. Baada ya kusikia haya, mama yake alikuwa na hasira sana. Sean alikwenda duka la Luti na kumwomba amtengenezee supu ya mwani. Lakini baada ya mabonge kadhaa, Eula alihisi kichefuchefu. Mume wake alimwambia aende hospitalini, lakini alisema angeweza kuvumilia wakati huu. Mama yake alipiga simu na kusema kuwa mjukuu wake alikuwa mgonjwa na homa kali. Sean alimwambia mke wake kuwa mtoto alikuwa mgonjwa. Eula kwa fikra alimwambia arudi na kuangalia, akisema kuwa angepumzika hapo. Sean, ambaye alikuwa amedanganywa kurudi, kwa hasira alimkemea mama yake kwa matendo yake, lakini mama yake alisema kuwa haikuwa sana kwako ghafla kwenda safarini na kumwacha mtoto wako nyuma. Sean hakujali kumwelezea na haraka alirejea kumwona mke wake wakati huu. Eula alikuwa tayari ana maumivu makubwa kiasi kwamba hakuweza kunyoosha mgongo wake. Akimwona mume wake katika maumivu kama hayo, alihisi huruma kwake. Alisema alitamani angeweza kushiriki maumivu yake. Alimruhusu aegemee kwake kupumzika, lakini Eula alimwambia asiwe na wasiwasi kuhusu yeye. Alisema hakuweza kuelewa kile alichokuwa akifanya. Eula alisema angeweza kuvumilia maumivu na uchovu, lakini sasa alikuwa na wasiwasi juu ya kutoweza kupata mtoto. Mume wake alimfariji, akimwambia atulie na asiwe na wasiwasi. Kama kweli hawawezi kupata ujauzito, hilo ni sawa. Mara tu waliporudi nyumbani, walimwona mama mkwe akifunga mizigo yao na kuwaambia kuondoka. Mnaweza kupendana kadiri mnavyotaka. Hii ni nyumba Molly alinunua. Sean alisema mke wake hakuwa akijisikia vizuri na alihitaji kupumzika. Eula pia alisema alikuwa akijisikia vibaya sana na alitaka kulala kidogo, lakini mama mkwe wake alisema ilikuwa zamu yake ya kupika na kusafisha leo. Sean haraka alisema angefanya hayo yote leo. Mama yake alikaribia kukasirishwa naye, Eula, aliyekuwa akitarajia kupata ujauzito. Alichukua simu yake mara tu alipopata nafasi kuangalia. Daktari alisema kuwa kiini tete kilikuwa kinakuwa vizuri sana na kinaweza kupandikizwa hivi karibuni. Wanandoa hao walifurahi sana kusikia hili. Baada ya upandikizaji, daktari aliwaambia kuwa lazima wawe makini zaidi, hasa kabla ya kiini tete kupandikizwa. Ni vyema kupumzika kitandani. Pia alimwambia asitumie vibonzo vya kupima ujauzito kwa sababu vinaweza kutoa matokeo ya uongo kwa sababu ya homoni. Sean anatumai kuwa mke wake atapumzika vizuri na asirudi nyumbani kwa muda. Eula hana chaguo ila kwenda kwa nyumba ya dada yake kupumzika. Ni muhimu sana kuwa na ndugu wakati kama huu.
Baada ya kunywa supu ya loach iliyotengenezwa na dada yake, alisikia furaha mara moja. Dada yake alimwambia Eula awe na uhakika na apone. Alimwambia dada yake kuwa lazima azae mtoto haraka iwezekanavyo, vinginevyo atakuwa kama yeye mwenyewe hapo awali. Daima alihisi uhuru kwa kutokuwa na watoto. Alijuta alipozidi umri. Dada yake alisema kuwa angeweza kufanya bidii bila kujizuia. Eula bado alitumia kipimo cha ujauzito. Aliporudi kwa wakwe zake, mama mkwe wake alionekana mwenye huzuni. Alimuuliza kwa nini alikuwa amerudi nyumbani kwa kuchelewa. Eula alisema kuwa alikuwa hajisikii vizuri kidogo na alikwenda nyumbani kwa wazazi wake kupumzika. Mama mkwe wake alimwambia aende hospitalini ikiwa alikuwa mgonjwa. Hakutaka mwanaye aomboleze mara mbili ikiwa aliendelea kusema hakuwa akijisikia vizuri. Alisema alijuta kutomwambia Molly aende kwa uchunguzi, kama angefanya hivyo asingekuwa katika hali hiyo. Eula alikuwa na furaha kuwa mama mkwe wake alikuwa na wasiwasi juu yake. Alikwenda kanisani kuomba apate mimba. Aliporudi nyumbani, kwa siri alijipima kwa kutumia kipimo cha ujauzito. Alishangaa kutoka laini mbili. Haraka alimwambia mumewe habari njema. Mume wake alimkumbusha kuwa daktari alikuwa amesema sio lazima iwe kweli, lakini hakuweza kuficha furaha yake. Eula aliendelea kujipima, akiangalia mistari miwili iliyo wazi. Alikuwa na furaha na pia msisimko. Mama mkwe wake alimuuliza kama alikuwa na tatizo la kukojoa na akiendelea kukimbilia bafuni, lakini Eula alitabasamu na kusema alikuwa sawa. Mama mkwe wake alikuwa na udadisi kuhusu kilichokuwa kikiendelea na mkwe wake hivi karibuni. Haijalishi alichosema, aliendelea kutabasamu tu. Mama mkwe mwenye udadisi haraka alichunguza chumba cha mkwe wake. Alipoona viatu vya mtoto, alianza kuwa na shaka. Lakini Eula alisema vilikuwa kwa ajili ya dada yake mwenye mimba. Mama mkwe wake alimhoji, "Je, una mimba?" Eula haraka alikana kuwa alikuwa na mimba na kwa furaha alienda hospitalini kwa uchunguzi wa kufuatilia, lakini daktari kwa huzuni alimwambia kuwa hakuwa na mimba. Wakati huu, Eula alihisi kama vile alikuwa ameanguka katika shimo lenye kina kirefu. Daktari alimfariji na kumwambia asikatishwe tamaa. Eula aliyekata tamaa hakuwa na chaguo ila kufanya miadi na dada yake na alisema kuwa aliogopa kumwambia mumewe habari hiyo. Alilia na kusema kuwa hakuweza kumkabili mumewe. Yote ilikuwa ukaidi wake mwenyewe alipokuwa kijana. Dada yake hakuwa na chaguo ila kuendelea kumfariji wakati huu. Mume wake alipigia simu. Eula aliyekata tamaa hakuthubutu kujibu. Dada yake alimwambia shemeji yake kuwa alikuwa na dada yake. Sean alisema tayari alijua kuwa mke wake hakuwa na mimba na alimwambia amfariji. Mara tu alipoingia nyumbani, mama yake alimhoji Sean kuhusu mke wake. Alirudi na sura ya huzuni na kujificha chumbani mwake. Sean alilazimika kusema kuwa mke wake labda alikuwa amechoka kutokana na kazi. Akisikia haya, mama yake alikasirika zaidi. Hapati pesa nyingi, lakini kila siku analalamika kuwa amechoka na hafanyi kazi yoyote ya nyumbani. Je, mimi ndiye ninayepaswa kumtunza kila siku? Eula alisikia maneno haya wazi. Sean haraka aliingia chumbani kumfariji. Alimtoa mke wake nje ya nyumba kwenda kula chakula cha jioni kujaribu kumfurahisha. Akimtazama mume aliyempenda sana, Eula alimsihi amwache ajaribu tena hatua za bandia. Mume wake alimwambia apone kwanza, lakini Eula alihisi hakuweza kusubiri tena. Aliogopa kuwa akisubiri zaidi, asingewahi kupata nafasi. Sean alisema moja kwa moja, "Basi usipate mtoto." Eula alishangaa. Sean alisema, "Sitaki ufanye kazi kwa bidii kila siku. Kila siku unakatika kati ya matumaini na kukata tamaa. Nataka tu uwe na afya na ubaki pembeni mwangu." Lakini Eula alisema alitaka kupata mtoto kwa nguvu zake mwenyewe, vinginevyo angejuta maisha yake yote. Mume wake alisema, "Katika hali yako ya sasa, sitakubali hatua za bandia kwa sasa." Eula hakuwa na chaguo ila kwenda hospitalini kwa siri bila mume wake kujua. Alimwambia daktari kuwa alitaka kujaribu tena. Aliporudi nyumbani, Eula kwa siri alichukua sindano ya mayai na kwa makini aliiweka kwenye jokofu mara tu alipogeuka. Mama mkwe wake alionekana nyuma yake. Mzee alimuuliza alichokuwa akificha. Eula alidanganya na kusema alikuwa akiweka achari kwenye jokofu, lakini baada ya sindano, daima anajisikia vibaya. Eula anaweza tu kumwambia mumewe na mama mkwe wake kwamba ana maumivu ya tumbo. Sean anaogopa na anauliza kama anapaswa kwenda kununua dawa, lakini anazuiwa na mama yake. Anaweza kununua yeye mwenyewe akiwa anapitia kazini. Kwa nini kukuhusisha? Eula analazimika kurekebisha hali hiyo haraka. Bado anajisikia vibaya usiku wa manane, kwa hiyo anaamka na kunywa kikombe cha maji ya asali. Mumewe anashangazwa ghafla anapomuita mama mkwe wake. Pia anaamka kutazama anapoisikia. Alipoona kwamba asali nyingi ya thamani imekunywa, alimkemea Eula kwa hasira kwa kuwa mchoyo. "Siwezi kuvumilia kula kitu mimi mwenyewe, lakini wewe unaweza." Mama mkwe wake alimwambia waziwazi kwamba hakuwa mzuri kama Molly. Sean alimwelezea mama yake kwamba angenunua mpya kesho. Eula aliomba msamaha haraka kwa mama mkwe wake. Mama mkwe wake alikasirika tu kwa kuwaona wote wawili. Eula alimshutumu mumewe kwa kutokuzungumza kwa niaba yake.
Mumewe alisema kwa hasira kwamba tangu ametukanwa, ni bora ninywe asali yote. Daktari alimwambia Eula kwamba foliki zilikuwa zinakuwa vizuri sana na kwamba anapaswa kuendelea na sindano. Alipofika nyumbani, alijichoma sindano haraka wakati mumewe alikuwa akioga. Mama mkwe wake hakupata chupa katika chumba cha kuishi na akasukuma mlango tu wa chumba cha mkwe wake. Eula, ambaye alikuwa akijichoma sindano, alificha haraka. Mama mkwe wake alimuuliza anafanya nini na alimwambia atoe chochote alichokuwa nacho mkononi. Alipoona ilikuwa sindano, mama mkwe wake alikasirika sana. Si ajabu unasema hujisikii vizuri, Eula alisema angemwelezea baadaye, lakini mama mkwe wake alifikiri mkwe wake alikuwa na ugonjwa wa kufa na ndiyo maana alikuwa na hamu kubwa ya kurudiana na mwanawe. Wakati huo, Shaun aliingia kutoka bafuni. Mama mkwe wake alichukua sindano na kumlalamikia mwanawe kwamba mwanamke huyu lazima awe na ugonjwa fulani. Shaun hakuweza kuficha tena na akasema ukweli. Mama mkwe wake alishangazwa sana. Shaun alimwambia mama yake kwamba alitaka kumwambia ukweli atakaporudiana. Eula aliomba radhi na kusema aliogopa kukemewa na wewe, kwa hiyo alificha. Mama mkwe wake alisema kwamba alimchukua kwa wema wa moyo wake kwa sababu hakuwa na mahali pa kwenda. Na sasa unataka kupata mtoto ili kuchukua familia. Hapaswi kusahau kwamba hii ni nyumba ya Molly na unapaswa kumpenda mwanawe maisha yako yote. Sean alimuomba mama yake ashughulikie mambo yake mwenyewe, lakini alimuita mpumbavu mkubwa na kumkumbusha asisahau kwamba mwanamke huyu karibu alioa mtu mwingine. Mzee aliendelea kuongea, akisema mambo mengi yasiyopendeza. Eula alikimbia nje ya nyumba. Akiwa hawezi kusikiliza tena, Sean alimkemea mama yake kwa kuzungumza na mkwe wake hivyo. Eula sasa ni mke wake na mama wa mtoto wake. Alimuomba mama yake aache. Mama yake anamkemea kwa kuwa mjinga na anamwambia afikirie kwa makini. Mwanamke huyu akizaa mtoto, mwanao atateseka siku zijazo, lakini Sean anasema kwamba hii haitatokea kwake. Mama yake anamuuliza anajuaje kama mtoto ametendewa vibaya baada ya kuondoka nyumbani. Sean kwa hasira anamwambia mama yake aache kuingilia. Mama yake anajua kwamba mwanawe amependezwa kabisa na mwanamke huyu. Sean anaona kwamba mke wake amekasirika sana na anaamua kumtembeza. Wawili hao wanaenda katika mgahawa kando ya mji, lakini Eula haonekani kujisikia vizuri. Hawaoni picha kwenye ukuta. Eula alikuwa ameketi hapo kisicho cha kawaida. Sean alirudi na simu yake na akaona picha ukutani. Ilikuwa picha ya mke wake na Jack. Mhudumu pia alimtambua Eula na akauliza kwa nini Jack hakuwa pamoja naye. Aliendelea kusema kwamba yeye na Jack walifaa. Mhudumu hakumtambua Sean nyuma yake. Eula alimkatiza mhudumu kwa aibu, akimtazama mumewe, ambaye alipanga kula kama kwamba hakuna kilichotokea. Eula alijisikia machafuko kidogo. Mwishowe, mlo uliisha kwa wasiwasi. Walipokuwa wakicheka, Eula aliona picha. Aliichana kwa hasira na kuivunja. Wakati wanarudi nyumbani, wote wawili walikuwa kimya njiani kote. Sean alirudi ofisini na kunywa haraka dawa ya mdomo. Kumbe alisumbuliwa sana. Akifikiria ujumbe wa maandishi Jack aliotuma kwa mke wake, alijisikia uchachu moyoni mwake. Picha ya mke wake na mwanamume huyo ziliendelea kutokea akilini mwake, akiona kuwa mumewe hajarudi nyumbani usiku. Eula alituma ujumbe kumkumbusha kuwa anapaswa kwenda hospitali kesho, lakini mumewe alimwambia alale kwanza. Siku iliyofuata alienda hospitali kusubiri. Mumewe alisema alikuwa katika mkutano na hakuweza kufika. Eula alilazimika kwenda hospitalini peke yake. Alitaka kumpigia mumewe simu, lakini alisita baada ya kufikiri juu yake. Sean, ambaye alikuwa ameona ujumbe wa talaka, alikimbilia hospitali kama mwenda wazimu, lakini muuguzi alimwambia kwamba Eula alikuwa ameondoka tayari. Sean alitafuta mitaa yote lakini hakumpata mke wake wakati huo. Baba mkwe wake alisema, ikiwa unajali Eula na Jack, usioe. Wakati huu, Eula alikuwa akitembea kwa shida, akishikilia tumbo lake. Alitaka kumpigia simu dada yake lakini aliogopa kumsababishia matatizo na alitaka kumpigia shangazi yake lakini aliogopa kumtia wasiwasi hadi aliposhindwa kutembea kwa sababu ya maumivu. Sean alimpigia mke wake simu tena na tena, lakini hakuna aliyejibu. Alipokuwa karibu kuwa mwenda wazimu, alimwona mke wake amejikunyata pembeni mwa barabara wakati huu. Sean hakujali kitu chochote alimradi mke wake alikuwa karibu naye. Wote wawili walikumbatiana sana na wakalia kama watu wenye huzuni. Sean alimpeleka Eula nyumbani na kumwambia mama yake kwamba alikuwa na jambo la kusema. Alisema kuwa mke wake alikuwa na uzoefu mbaya na uchunguzi na alimwomba asifanye mambo kuwa magumu kwa Eula. Mama yake alikasirika zaidi aliposikia haya. Sean alisema kuwa mke wake alijaribu kwa uwezo wake wote. Kila mwezi alikuwa akituma maua kwa Molly na alikuwa akimtunza mtoto wake kama wake mwenyewe. Eula alimwomba mume wake asiongee na mama yake hivyo. Mama mkwe wake alimuuliza Eula kama alikuwa na furaha kuona mwana wake na binti wake wakigombana. Sean alimwambia mama mkwe wake aelewe kuwa Eula sasa ni mke wake, mama wa mtoto wake na bibi wa nyumba. Alimwambia arudi nyumbani kwao ikiwa hakuweza kustahimili. Mama yake hakuamini kuwa mwana wake alisema mambo kama hayo.
Eula alistahimili maumivu ya tumbo na alimzuia mama mkwe wake, lakini mwanamke mzee alimsukuma mkwe wake mgonjwa na kuondoka nyumbani bila kuangalia nyuma. Sean, akijihisi vibaya kwa mke wake, alimpuuza mama yake ambaye alikuwa ameondoka nyumbani bila msaada wa mama yake. Sean alilazimika kuchukua likizo kutoka kazini ili akae nyumbani na kumtunza mtoto. Eula alimshawishi amwalike mama yake kurudi, lakini Sean alisema alitaka kumaliza kiburi chake. Eula alikwenda nyumbani kwa rafiki wa mama mkwe wake akiwa na matunda. Mama mkwe wake alikuwa akila vitafunio kwa furaha aliposikia mkwe wake alikuwa anakuja. Haraka alipiga sahani yake na kulala akijifanya kuwa mgonjwa. Eula alichukua hatua ya kumwomba msamaha mama mkwe wake na kusema alifikiri kama angepata mimba ungekubali, lakini hakutambua ungekuwa na upinzani mkubwa. Mama mkwe alisema alikasirika tu kwa kumwona. Eula alisema mwana wako na mjukuu wako hawawezi kuishi bila wewe. Kwa hiyo alimwomba arudi nyumbani. Mama mkwe alisema anataka kukata uhusiano wake na mwanawe na alimwambia asimfuate tena kamwe. Baada ya kumaliza, alijipiga kifua na akajisikia vizuri. Eula alishangazwa kupata maandazi kwenye sahani, lakini hakumwambia mzee huyo. Sean anataka kuwatunza watoto wake na mke wake, lakini hawezi kwenda kazini. Eula anataka kumwomba mume wake amwombe mama mkwe wake arudi nyumbani, lakini mume wake anakataa. Eula lazima aende tena kwa mama mkwe wake kumwomba arudi nyumbani. Mama mkwe kwa hasira anasema, nyumbani kwangu ni wapi? Umechukua nyumba yangu. Mimi ni yule ambaye amefukuzwa na mwanangu. Eula anasema haraka. Wewe ndiye mkuu wa familia hii. Rafiki wa mama mkwe anasikia ukumbusho huu na Eula anatambua kuwa mama mkwe wake anamsubiri mwana wake aombe msamaha. Eula alikuwa hana la kusema, lakini hakukata tamaa. Alikwenda tena nyumbani kwa mama mkwe wake kumsihi arudi nyumbani, lakini mama mkwe wake alisema kamwe hatarudi. Eula hakuwa na chaguo ila kwenda nyumbani na kumsihi mume wake amruhusu kumrejesha mama mkwe wake nyumbani siku iliyofuata. Sean alikuja upande wa mama yake. Mama yake aliendelea kulalamika na alimwambia aondoke. Marafiki zake pia walikuja kuwashauri wote wawili. Wangeweza kuwa na mfundo gani? Sean alimwomba mama yake msamaha. Kwa msaada wa marafiki zake, mama yake hatimaye alipanda mgongoni mwa mwanawe, lakini mama mkwe wake alisema hakutaka kumwona Eula. Baada ya kumaliza, aliharakia kurudi chumbani kwake kumwona mjukuu wake, ambaye hakuwa amemwona kwa siku nyingi. Eula alichukua chakula ndani ya chumba kwa mama mkwe wake, lakini alisema hakutaka kula chakula alichopika. Eula alifikiri kuwa hii haikuwa suluhisho, kwa hiyo alienda duka la karibu na kununua pombe nyingi.